Waza sema sema waza sema je bro. Hata toothpick. Hata toothpick bwana ulimaliza shule kuja ngoja. Bwana mko na madharau bwana hata maji. Unataka nini? Hata maji. Unataka nini? Kuna mandazi. Azizi. Hauna supu nataka. Lakini boss mko na madharau kwa nini bwana? Si ndio hoteli kama kaki kuuza. Bwana wako na mchezo. Oh hoteli ni kushinda simu wewe. Kuna madharau gani bwana? Kuna kazi ni ngumu. Funga. Bude sema hivi ndio mna mchezo bwana. Uko na mandazi? Nazi. Chapati? Hapana. Hata maji uwezi nisaidia nayo basi. Uwezi nisaidia hata na maji. Uko na miguu ya kuku pekee bwana. Ah, wewe mguu ya kuku. Aya basi niweke aya niweke mguu ya kuku mbili. Mguu ya kuku mbili na supu. Sawa sawa. Si supu ni bure. Unajua supu ni ya nguruwe. Awe acha bana. Ah, kwani hii ni lazima na supu ni kule huko. Si lazima ni yale. Mandazi na wewe huko na mtu tunakaa Nairobi na njaa tuteseka. Natesekea kwa hoteli yai. Tanika.